Kwa machina anaitwa Lilia ni Waitela. Natoka kwa duka moja. Mkati wa hapa. Nilikuta wakati ng'ombe yangu ilibiwa. Nilipiga ripoti hapa. Nikakuja nikaripoti. Nikaenda. Nikakaa nikaona hata nitafute usaidizi mwingine. Ndio nikapigia doctor. Nikakuja. Kaongea na yeye akanipea dawa nikaenda nikaweka kaniambia niongoje sasa ndio yeye amenisaidia lakini pia hata maaskari wamenisaidia nashukuru kwa sababu wamenisaidia nasema nimekazika sana kwa huyo whisk kutolewa hiyo manyuki mimi nilikuwa na kirabu yangu nikapewa round 3 ikaisha akatolewa nyuki akekufa nayo kwa majina ni DJ Bufa the mimi sasa na kazi mahali kufunga kilabu akakuja akafagia kila kitu I guess namba hiyo mtaji nimechukua at least nimefurahia najua tayangu inarudi nakita ndo leo nasikia yangu lakini leo nimekubali kujionea Oh!